Hizi tabia zako unazoendelea nazo, nitakuja nikukimbie. Nitakuacha. Kosa lilifanya yeye mwenyewe. Kinitaje mama, nimekuja nitaki. Ungeachana naye. Shoga yangu tunacheza hapa. Sasa unacheza afu unakosa, na ukikosa unacheza mara hizi 3. Umeweza mambo yako ya ajabu. Kama sikujui. Alafu shoga yangu nimekumbuka kitu. Msimu wa kulima ndio huo. Sisi tunakalia mdako tu hapa. Alafu na mimi sielewi. Unaona sasa ushakosa. Nikwambia eka 4. Tunafanyaje sijui. Mimi bwana sitaki kusikia hata masuala ya kulima. Lima bora hata ningepata bwana huko mjini kaondoka zangu. Sasa siku zote unachelewa wapi? Mpaka wakati wa kulima ndio unakumbuka mabwana. Wewe mvivu. Sio uvivu, naye ataka jembe bwana wewe, acha ujinga. Siku zote sikumbuke wanaume mpaka wakati wa kilimo. Kwani mimi nimezaliwa hapa kijijini mpaka niwe mkulima? Sasa unategemea ukae shamba, kunategemea kitu gani utafanya kama sio kulima? Yaani ungejua unavoni bora. Habari. Nje kuna mtu tulivu kuna. Salama. Karibu dada, kwema? Karibu. Asante. Na mimi napenda kucheza. Unapenda kucheza? Basi haina shida, sogea uje ukae tucheze. Chukua. Sasa mbona unampala kwako kwa kuomba? Mimi nimeongea naye, mimi nimpe. Kwani lazima wewe tu umpe? Pende mdogo wangu. Wewe yani ulikuwa unashindwa shoga yangu, ulikuwa nakufunga. Yaani ulikuwa unakufunga hapo. Unaongea sana kama fungua filimbi mdomoni. Kwani uongo? Kumbe unajua Haya twende kwa. Mafundisho. Toka bana boga. Tena kwenye hili nilikuwa naomba utulize akili yako ili uweze kunielewa. Kiufupi kwa sasa mimi nimeoa. Nina mke wangu. Pia nimebahatika kupata na mtoto mmoja. Hivyo basi sitohitaji kumkwaza sana mke wangu kwa sababu yako. Kibatari. Si unakumbuka lakini mimi na wewe tulivyotoka mbali. Yaani nimetoka kokote mjini nimerudi kijijini kwa ajili yako. Sikutegemea uniambie maneno kama hayo. Haukutegemea? Sasa naomba utegemee. Kwa sasa sihitaji kuwa na mapenzi na wewe tena. Hiyo ilikuwa zamani. Seriously? Ya, na mimi kujitoa kote kwa Kibatari leo hii unanikataa. Sikiliza. Usije kupiga kichwa chako mwisho kajiuliza. Nimeshakwambia sihitaji kuwa na wewe tena. Kibatari, please. Niko tayari kwa mke wako wa pili. Please. Hebu niache bwana. Mke wangu atakuja kuniona bure hapa. Konja panda mana sielewi roho inaniuma. Au niende kwa waganga wakapige tunguli uende kawa vyema. Nikikumbuki Rozana. Mama. Una nini mwanangu? Niko sawa. Kwa majonzi mazito uliokuwa nayo, huku unalia, alafu unasema hamna kitu mama. Kweli?
Hebu niambie mwanangu. Mama, Kibatari. Kibatari? Kimefanyaje? Mama, unajua kama mimi nampenda Kibatari. Na mama, nimetoka kwa mjini kwa ajili yake. Lakini cha ajabu mama, nimekuja hanitaki. Mwanangu, hebu nyamaza tukulia. Kipindi chote hicho ambacho ulikuwa haupo hapa, Kibatari sasa hivi ana familia yake. Hebu achana naye Kibatari mwanangu. Mungu atakupa riziki yako nyingine. Unanisikia mwanangu? Mama, haijalishi. Haijalishi hata kama na familia yake. Mama, nampenda Kibatari. Nampenda sana. Rozana mwanangu, uzuri uliokuwa nao wewe unalipa kila sekta. Una mapungufu gani? Utapata riziki nyingine mwanangu. Hebu achana Kibatari. Unanielewa? Mama, siwezi na kwa pia kia Mungu lazima nipate Kibatari. Niko panda mana sielewi roho inaniuma. Mama. Yaani kiukweli akili yangu, moyo wangu, kila kitu palipo na mwaza Kibatari tu. Yaani sijui kama kuna kitu naweza kufanya bila yeye. Yaani mama, niko naomba ufanye namna unisaidie. Siwezi. Mwanangu, unanipa wakati mgumu. Kibatari ni mwanafamilia kwa sasa mwanangu. Yaani naogopa dhima kwa Mwenyezi Mungu. Ni madhambi makubwa, Rozana. Mama, sio kwamba mimi sielewi kwamba Kibatari ni mume wa mtu. Umeshaniambia sana mama. Lakini siwezi. Yaani siwezi mama. Hivi nakusaidiaje Rozana mwanangu? Najitahidi kufikiria, kuzama yaani kila jambo nalifikiria mimi hapa. Hata sijui nikusaidieje. Ungeachana naye Kibatari. Kwani huko mjini huwezi kupata mtu mwingine mzuri, mwenye pesa zake? Na jinsi Mungu alivyokujalia mwanangu, ukapata tu mtu mwingine huko mwenye akili zake timamu. Kibatari wa kazi gani? Yuko kijijini hapa, mshamba tu, hana chochote. Ni kweli dada. Ungetafuta mwanaume mwenye hela zake, mwenye elimu, aliyosoma. Yule Kibatari hajasoma. Hana hata elimu yoyote pale alipo. Hata kuisaidia familia yake hawezi. Ungetafuta huko mjini mwanaume aliyosoma, mwenye pesa zake. Yaani hata ukija hapa kututambulisha Shemshem kweli ana pesa. Umejisikia lakini? Nakwambia ukweli dada. Mama, mimi naona pata mna msaada wote. Bora tu nipambane mwenyewe. Mama, huyu mwanao atakuwa kalogwa. Na aliyemloga kafa. Kabisa. Niva baby. Niva baby. Niva. Mapenzi haya. My wife. Niva baby. Baby. Nimerudi baby. Niva my baby, my wife. Mapenzi matamu.
My wife. Nakupenda sana sana. Nakupenda sana. Hakuna kingine zaidi yako. Nini? Umefikia huko? Unafikia? Hivi ngoja kwanza. Hivi wewe. Hivi hali yako ulikuwa nayo hivyo mpaka lini labda nikuulize? Nimeweka pesa zangu ndani. Nimebajeti mwenyewe pesa zangu nataka nitumie kwa matumizi yangu mimi mwenyewe. Wewe umeingia umeenda kuchukua. Matokeo yako umerudi hivi. Alafu narudi hapa baby, miniva sijui ni wewe nisikilize mbwa. Tena unisikilize vizuri Sio kama unachokifanya eti nafurahishwa. Sifurahishwi hata kidogo. Sawa Nisikilize. Nikata nisikilize. Usione nimekaa kimya sio kama nafurahia. Hizo pombe unazoziendekeza, huna muda na mkeo. Yaani huna muda kusema kwamba sasa hivi nilipo mke wangu nikae labda tutafute watoto. Yaani toka tulivyoana mpaka sasa hivi hata mtoto akusingiziwa hatuna kwa sababu ya pombe. Unaenda unalewa ukirudi nikilala hoi mpaka asubuhi. Wanaume wenzao watakusaidia kunitunza wewe. Wanaume wenzao watakusaidia. Sipendi. Hivi kwa nini ubadiliki? Watoto wadogo wanakucheka, watu wazima wanakucheka, size yako ndo sisemi. Yaani mpaka muda mwingine sitamani hata kutembea kwa sababu ya kwako wewe. Kwani mbona ni kitu ambacho hujazaliwa nacho unaweza kubadilika na ukakiacha? Basi, kwani si nimekusikia mke wangu basi. Twende ndani. Wewe uende ndani na nani? Wewe. Hizi tabia zako unazoendelea nazo. Nitakuja nikukimbie. Nitakuacha. Hivi unajua nimekuchoka? Uvumilivu umeshanishinda. Yaani endapo utaendelea tena hii leo naomba iwe ya mwisho. Sitaki nikuone unarudia tena kulewa. Ukiendelea kulewa wewe. Basi nisamee. Kwani kosa kile unasameana tu. Mimi pombe ndio imenitawala tu. Kwani nini? Naomba ulitie akilini. Puuzi. Yaani nimechoka. Wenzetu wanapata wanaume, sisi tunapata wanaume. Mwanaume gani wewe? Basi yangu. Ni basi. Kanisa unibebe nipeleke ndani tutazungumza. Nini hizo? Pombe ndo kila kitu wangu, hata ukiongea mimi siachi. Yani iko kilimo kina Mungu, kila kitu Mungu ndo anopanga. Unanionea bure mke wangu wewe. Nika usinipotezee muda. Niambie kilichokuleta. Kibatari. Yaani dadangu pale alipo hali na wala hafanyi kitu chochote. Yupo tu ndani amejifungia analia. Naomba ukamwone hata mara moja. Nisikilize nikwambie. Mimi dada yako nilikutana naye. Akaniambia upumbavu wake wote ni kwamba sihitaji kuwa naye kwa sasa. Kwa sasa nimeoa na nina mtoto. Analijua hilo. Akiendelea kujiliza mwache ajilize. Najua. Ila naomba ukamwone hata mara moja tu. Kumwona? Sawa, kamwone. Sikiliza nikwambie. Mimi sina kosa. Kosa lilifanya yeye mwenyewe. Aliondoka huko mjini. Alikuwa ategemea mimi nifanye nini? Nikae nimsubiri? Haiwezekani. Nenda kamwambie sihitaji kuonana naye. Alielewe hilo. Naomba tu ukamwone hata mara moja dadangu anateseka ndani. Na wewe ni mgumu kuelewa kama dada yako, si ndio? Nenda bwana. Toka bwana.
Hivi, wapi ganganizi? Yaani mimi niache kula maisha. Mtoto mzuri. Nimeoa chombo, kimekubali kunizalia. Dada yako ameona mjini mali, mwache na mniache. Nikonja panda mana sielewi roho inaniuma. Niende kwa waganga wakapige tunguli uende kawa vyema. Maskini Rozana wangu. Rozana, nyamaza mwanangu, kulia. Nyamaza Yaani hili jakamoyo ulolibeba wewe, sasa ninalisimamizia mimi kwato. Nalibeba zima mwanangu, mpaka nahakikisha Kibatari unampata. Sawa mwanangu? Unasema kweli mama? Ni kweli kabisa. Sio, unanielewa? Hiyo kazi niachie mimi, futa machozi yako. Futa machozi yako, usilie. Nitahakikisha Kibatari unampata mwanangu. Nitashukuru kama utafanya kazi. Futa kabisa machozi, futa, usilie. Mamako nipo. Sina nijua mamako nikilingangania neno, nikilishadidia neno mpaka lifanyike. Sawa mwanangu? Nitashukuru kama utafanya kazi. Nitalifanyia kazi. Inaniuma. Yaani mpaka nitahakikisha huyo Kibatari unampata. Niachie mimi hiyo kazi mwanangu. Sawa? Nyamaza po. Ngumone. Rozana wangu. Hivi mume wangu wewe umetoka sayari gani kwani? Au toleo la ngapi? Yaani nahisi mamako asingekuzaa angekufa. Yangu mbona nitukana? Sasa mimi nimekukosea nini mpaka unanitukana, unaniuliza mambo ya sayari sio nini? Kuna nini nilichokifanya hapa? Yaani huoni? Sasa wewe yongo yangu umetolea wapi? Sasa bora ungevaa vizuri. Mbele nyuma, nje ndani, pembeni kushoto. Yaani umegeuza kila kitu. Ovyo. Miniva na mume mwenzenu. Kweli hata watu wakipita hapa aibu utaonekana vibaya na mashoga zako. Lakini mke wangu mimi sijafanya makosa. Hebu nisikize vizuri tu. Mimi nimeangalia nguo zote umezifua. Na mimi nina hamu ya kuongea na wewe. Sasa nitatoka na kipenzi sasa. Kukana hili dela na hiki kipenzi. Inakuwa. Hebu nisaidie hapa. Sasa ungeniita ndani tukaongea. Ndani, nje. Unajua unavokaa hapa. Umeona kama hivyo pikipiki zinapita tunawaona nini? Watu wanaona. Ila wambea ndo wengi. Sasa yote tisha tuache na hiyo. Unajua mimi nimetoka huko sawa, nimevaa haraka nikajua wewe haupo. Sio, unanielewa Sababu mzee kutoka unakimbia shamba mimi uniamshi. Sasa ile issue yetu ile imetiki ile hela ile. Kwa yule jamaa. Sasa hapa nataka nikuachie maagizo. Ipi? Ya hela ile kule kwa yule jamaa kwa Hussein Malingo. Kwa hiyo fresh kabisa. Yapo mimi unaona mimi mlevi lakini na akili zangu timamu. Ila bila pombe siwezi kupata hela. Kwa hiyo mimi hapo utaniruhusu nitaenda. Naenda kuchukua ile mzigo lakini kabla sijaondoka na mimi nikuachie maagizo. Umenielewa Nenda kwa yule jamaa mwenye miogo shamba lake hapa kijijini kubwa lile. Namwambia akupe mizigo hii 4 ile eka moja, ile eka yako ile ya ulisi ile. Tupande miogo. Unasemaje? Naijua hiyo. Nini tena? Uniingize choo cha kiume. Nakujua vizuri baba. Yaani nakuelewa barabara. Uniingize kwenye shimo la gesi vile. Kwa hiyo leo mke wangu atuaminiani. Tuna miaka mingapi hapa? Mimi na wewe mpaka mimi na midevu inatoka miupe ngap. Sije kukufanyia uni zaidi ya kugombana mingumu na nitia mingumi ya pombe yote ya mahaba tu. Mimi ndio unavyonikirudi tu nimeleo ukinipiga makofi mzako unajisikia raha moyo wangu. Mwele najua kipenzi changu kinanipenda. Sasa leo ni kuingiza chochote kiki. Nisikilize, yani wewe tabia yako iko hivi. Unaweza ukaamka asubuhi kaongea vizuri. Ukienda ukirudi mwingine. Mbele nyuma, nyuma mbele.
Yaani unakuwa tofauti kabisa, sio yule. Ndio maana nikwambia naijua baba, uongo sipendi. Na kujua vizuri very well kizungu. Uniongopei wewe. Siingii choo cha kiume. Sawa, ushauri wako wa mwisho ni upi? Nifuate hela au niache? Nisikilize sasa. Natupa kamari yangu ya mwisho kwako. Nitafanya kama ulivyoniagiza. Kila kitu nitaweka sawa sawa. Ukinizungua baba. Nabeba mabegi yangu. Kwetu sijaua. Na wanaume wako hivi. Wananitaka. Hivi kwani unafikiria kukaa na mlevi nikupenda? Nimekustiri tu. Ila ukinizungua baba, chambele. Makondeni huko. Ada, unabwata. Mimi sintokuzingua. Wewe kipenzi changu. Yaani kwanza kitendo cha kusema uondoke, mimi ndo nakufa kiholo. Wala usifi. Ila sasa nini leo? Naomba ubaki hivyo hivyo. Yaani tukitoka hapa tuongeze tu ndani. Hamna kwenda kokote. Sasa hiyo hela naipataje? Simekwambia huko unaenda kwa jamani. Sasa ndugu yangu, sawa kwa sababu ya hela, pesa, nenda. Lakini wale wako urudi mguu pande, mguu kushoto. Nyuma mbele, mbele geuka. Hatuelewani. Yaani leo nakuchinja. Wewe kikosa tu beba nenda, nimekuruhusu kwa roho yangu. Nenda baba. Mimi ni haina shida. Umeniruhusu niende. Mama, kumbe upo huku? Vipi? Mbona uko peke yako? Amesema hawezi kuja huku kwa sababu anampenda sana mke wake. Kasema makosa alikuwa naye yeye Darozana kwa sababu yeye ndo aliondoka mjini. Sasa hivi nitamsaidiaje huyu mwanangu jamani? Kasema hataki kabisa kuja huku. Amesema hataki. Na isitoshe anampenda sana mke wake. Haya. Hebu andaa moto hapa tuanze kupika. Sawa mama. Ingekuwa mimi dada, ningetafuta mwanaume wangu huko mjini. Ningetulia na maisha yangu huko, mwanaume mwenye pesa, mwanaume aliyekuwa na elimu. Hata kidogo awe na magari kuliko kumng'ang'ania yule kibatali, hana elimu yoyote. Nashangaa wewe umekaa unamng'ang'ania huyo kibatali. Kibatali mwenyewe ana kazi yoyote, yupo hapa kijijini amezagazaga. Ningekuwa mimi ningekaa hata nimpate mzungu huko. Nitulie na maisha yangu. Nikuulize kitu mdogo wangu. Hivyo ushaikupenda? Nishaikupenda lakini sio kwa kiwango hicho dada. Kabisa? Na maumivu ya mapenzi unayajua? Unayajua maumivu ya mapenzi wewe? Yeah. Sikiza nikwambie. Ukitaka mimi na wewe tu tunaelewana kwenye stori zetu, acha kumwongelea vibaya kibatari. Full stop. Yeah. Kwa unaanza nini kuhusu wewe kibatali wako? Hicho ndio ulikuwa umekiacha. Yaani kiukweli sikufichi mdogo wangu. Natamani hata nibebe nguo zangu zote ndani na mabegi yangu niende nikakaa naye huko huko. Nyumba ya pili tena. Ukawe mke mdogo. Kwangu haina shida, niko tayari. Nyumba ndogo? Kweli dadangu umerogwa wewe. Sio bure. Unasemaje? Umerogwa, sio bure. Kwa umeamua kunitusi. Umeamua kunitusi, si ndio? Yaani usijui ukoje, kwako yanakushinda kazi kufuatilia kwa kwanza ushanikera toka. Najisikia kukaa mwenyewe. Sijakuita huko ndani. Toka hapo sitaki toka. Naona umeisha cha kuongea, usitaki kunitimua. Kwako yanakushinda kazi kufuatisha tu ya wenzako lione kwanza. Kwenye status yako usisahau kunipa nafasi mimi mpweke mvuani, uwe mwamvuli kwa matone na dhoruba, nivushe kwenye ziwa la majonzi. Baby, I love you, be safe, be careful cause you own my
Sende. Sende. Kibatari. Sende. Kibatari. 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 Rozana. Rozana. Vipi, uko sawa? Niko sawa. Endelea kulala basi. Wewe endelea kulala tu. Vipi dada? Uko sawa? Niko sawa. Naona umechoka. Kichwa tu kinaniuma, ila niko sawa. Pole, utakaa sawa. Sawa. Kwenye status yako usisahau kunipa nafasi mimi mpweke mvuani, uwe mwamvuli kwa matone na dhoruba, nivushe kwenye ziwa la majonzi. Baby, I love you, be safe, be careful cause you own my heart. Shemeji yangu mzee Msoko. Haya, Mama Kipusa karibu bwana. Asante shemeji, za kazi. Salama. Naona shemeji, shamba lako limependeza mwenzetu. Mai sana kupanda mazao. Karibu bwana, naona umenitembelea shambani. Sasa shemeji bwana, ujio wangu mimi hapa nahitaji mbegu, kwa sababu kuna kaeneo kangu kadogo nimelima hivi. Kwa hiyo shida yangu ni mbegu. Nimeandaa shamba bila kuwa na mbegu shemeji. Kwa naomba unistiri shemeji yangu. Manake mwenzetu umewahi. Shamba lako linapendeza sana. Bwana, nyie mmechelewa. Tena mmechelewa kweli. Kwa sababu mbegu iliyobaki ni chache na shamba langu la bondeni kule bado sijamaliza kupanda, na kama unavyoona ndio narudisha huku kuliko nini huku ambako bado sijamaliza kupanda. Kwa hiyo mbegu iliyobaki ni chache kwa kweli. Shemeji yangu, siniangushe bana, na kutegemea. Basi nifikirie walau mizigo miwili tu inanitosha. Hapo sasa kwenye miwili ndio hauwezi kupata. Kwa sababu mizigo yenyewe imebaki mitatu. Miwili unapanda shamba la bondeni kule. Labda upate mzigo huu. Ila sasa kwenye mzigo huu mmoja na hela yangu kabisa nipate. Kwa sababu mumeo ana kawaida kunizungusha. Naweza kaweka mbegu ikakaa mpaka basi. Mimi sitaki kuzungushwa. Pata kabisa hela yangu mkononi. Kwanza shemeji yangu niseme asante. Hata huo mzigo mmoja unanitosha sana. Lakini kuhusu swala la pesa usijali. Hiyo kazi niachie mimi mwenyewe. Nitajitahidi kumsimamia kwa sababu rafiki yako unamjua jinsi alivyo. Kwa hiyo nitasimamia mimi mwenyewe na kisha mpaka pesa yako unaipata shemeji yangu. Sitie shaka. Kipusa. Namjua vizuri. Hela yangu mkononi. Asante sana shemeji yangu. Ila naona mwenzangu mioga yako ishakuwa mikubwa kwa sasa. Sasa nikapata hata kidogo tu kutafuna shemeji yangu. Bado hajakomaa bado. Ndio kwanza na miezi miwili. Ila sasa na wewe shemeji. Shemeji. Sinakumbuka ile ombi langu la kipindi kile.
Mimi nataka kusonga ugali bwana, usinione kila siku niko hivi bwana. Shemeji. Fanya hivyo. Sasa shemeji yangu, huo ugali unausongaje? Wakati miogo yenyewe hata kumenywa haijamenywa na wala kukauka hajakauka. Hunga wenyewe haupo. Tunapikaje huo ugali? Sasa kwa sababu leo nimepata kana nafasi kadogo tu. Si hapo mbele. Basi chap. Shemeji, kwenye mashamba ya miogo tena. Kwa sababu ukienda kule nyumbani. Kule nyumbani kwetu kule nitawaambia hivi. Basi sio shida shemeji yangu, sijali. Kwa leo ngoja kwanza nipeleke taarifa za miogo nyumbani, siku nyingine tutapanga tutakutana. Ila kwa huko kwenye miogo sio watu wazima bwana. Ni haiji sasa lini? Siku shemeji yangu nitakwambia kwa sababu sisi tunaonana kila siku. Nitakwambia siku gani. Usio na wasiwasi. Ni kushukuru kwamba umenikubalia ombi langu. Kwa sababu nilikuwa nazungusha. Shemeji sema umeninyima muoga hata kutafuna. Hala kipusa. Namjua vizuri. Nisikie shaka bwana shemeji. Haya, sawa haina shida. Haya kwa heri shemeji. Haya poa. Nashukuru sana. Poa. Kwenye status yako usisahau kunipa nafasi mimi mpweke mvuani, uwe mwamvuli kwa matone na dhoruba, nivushe kwenye ziwa la majonzi. Baby, I love you, be safe, be careful cause you own my heart. Usiku mrefu bila wewe ni giza, njia ngumu bila mwanga wako. Vipi? Mkwe wako hapa alikuja. Alikuja kupita kwa mke anauma. Mama mkwe wangu. Mama mkwe wangu yupi? Mama mkwe wangu mimi ni mmoja tu, ambaye ni mama yako wewe. Huyo mwingine ametoka wapi? Au ni mama yako ndo alikuja? Gitaa la huzuni, filimbi ya upole, tumba laini. Mama. Nini? Njaa inaniuma. Nenda jikoni kuna kila kitu kapike. Mami siwezi kupika. Sawa. Nenda kwenye drawer pale chini. Kuna shilingi 2,000 tukani kwa mbichi. 2,000 tu. Gitaa la huzuni, filimbi ya upole, tumba laini. Na haya njoo huku kwa jua. Shogangu mbona na mifugo? Nimeamua kuja kuishi huko na mjomba mrefu. Sawa. Lakini na babako na mamako wanafahamu kwamba unakuja huko? Hapana, hawajui. Mimi nilivyorudi shule nimejiandaa nimekuja huko. Haya. Ni kitu gani ambacho kimekufanya utoke nyumbani kwenu bila kutoa taarifa? Mosi mguu pili mpaka kwangu. Umetoroka wewe. Mimi siwezi kurudi huko kwa sababu muda wote anagombana. Wakimaliza ugomvi ndipo nitarudi. Sasa na mambo ya watu wazima wewe yanakuhusu. Mimi binti yangu wewe. Ina maana wao kigombana wao hakupi kula wewe. Hauli shuleni huendi. Sawa, sili kwa raha kwa sababu muda wote mama ananuna. Mtoto. Basi haina shida. Twende ndani. Nisaidie.
Bwana, sikiza ngombe, sawa? Unajua wewe ni mtu ambaye nakuheshimu sana. Sawa. Na kitendo ulichokifanya, wewe unataka kutiafezea sisi. Kijiji kizima tunaonekana sisi wanaume hapa, jau. Tumeoza wewe. Unajua mimi nilikuwa najua wewe una akili sawa sawa ujue. Sasa ndo nini? Ndo nini? Sasa unazunguka sana. Yaani wewe hujanyooka. Sielewi pointi yako iko wapi. Au maana yako wewe ya hayo maneno yako unayozungumza iko wapi? Hebu nyooka straight to the point ili niweze kukuelewa. Sinaambia nyooke. Wewe maana hujajua mpaka sasa hivi. Yule mtoto mkali. Wewe sio kumfanyia vile. Mtoto mbichi. Katulia. Ndugu yangu. Ni kama ningekuwa ni mimi enzi zangu mimi. Songei. Ila nakwambia sio vizuri hicho umetufanya. Wewe unatuharibia sisi wanaume wote wa kijiji hapa. Tunaongea na Soma Lijali. Wewe hapa. Nilikuwa nataka nikutukane. Nikufanyaje? Nikutukane. Ila acha tu nisikutukane. Sawa. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ukizungumzia wanaume Malijali wanaojiamini ndani ya hichi kijiji watoke mbele, basi mimi nitakuwa wa kwanza. Wewe shika adabu yako wewe. Shika adabu yako. Mimi nisiwepo. Oya, siku zote mwanaume wa kweli cha kwanza kwake ni kujiamini. Sawa? Kuwa na msimamo. Yaani unapoweka msimamo wako hivi hakuna wa kuupindisha pindisha, sikilia pale. Si unanielewa wewe? Usiumbishwe. Sasa mimi siwezi kuyumbishwa na mwanamke. Yule alinidharau mimi, aliniacha hapa. Akasema kabisa mimi mlima miogo, mlima mahindi. Wewe ulijui hilo? Ujui dharau alizozifanya wewe? Leo unakuja hapa unakaa eti unamwachaje? Unamwachaje kwa uzuri gani? Na kwa nini? For which purpose? Mbona purpose? Leo hii. Tupo. Sikia. Nimwangaikie mimi yule. Oya sikiliza. Sasa hivi nina chombo ipo ndani pale. Imekubali kunizalia. Na maisha yangu. Kaja akakuta kigeti kile nimeweka pale anaanza kuhangaika. Alafu pale mjengo haujaisha ule. Atateseka sana na mama yake nakwambia. Sio Dar es Salaam ni huko sio hapa. Iko hivi. Wewe nataka unisaidie majukumu. Kwa sababu naona unajiamini sana. Napenda sana watu wanajiamini. Nataka nikupe namba yake ili wewe umtongoze uwe naye. Mimi asinisumbue. Ufanyaje? Nakupa namba yake. Wewe si unajiamini bwana? Akumbushia enzi. Mimi nataka kukumbushia enzi. Hapa hamna enzi hapa. Hapa hamna enzi. Wewe kama umelishindwa ile bwana aka baba. Huu unaweza kama mtego huu baba. Goma lako. Nani akutega? Mtu kaenda town, karudi kijijini hapa. Kwa sisi wala miogo. Hapana. Wewe baba lile dude lako. Lile lako baba. Langu? Lile lako. Haina haja kutoka. Usijichekeshe hapa wewe. Tusifike huko. Wewe vipi? Sasa kama unajua ule mzigo ni wangu, naomba uniache na mizigo yangu. Siku nyingine usije ukanikalisha chini kuniambia vitu kama hivi. Lazima nikwambie. Tutakimbizana na matofali. Wewe vipi? Au unataka namba zake? Hapana. Unataka namba zake? Namba sitaki wewe. Yule anafanya nini? Mimi hela yenyewe sina bwana. Mpaka nile mimi huko nipate hela leo bwana. Nikaa naye tu bwana. Basi sawa ndugu yangu. Unajua kuna vitu mimi kila nikikaa nikifikiria sivipatii majibu na nashindwa kuelewa ni kwa sababu gani. Leo asubuhi niko nyumbani. Ghafla namuona huyo. Navi. Nimeshindwa kukaa nyumbani, baba na mama wananikelele, wanagombana kila siku mpaka mimi wananikosesha amani. Hivi ni kweli wifi? Mnashindwa kufanyia ugomvi wenu chumbani. Mnagombania hadharani mbele ya mtoto. Nani muelewa kuliko hata mnavyofikiria?
Mtoto wenu ni ana akili vibaya wifi. Wifi, yote haya anataka kaka yako. Kwa sababu toka amekuja yule mwanamke kutoka si mjini huko. Yaani huko ndani hapa karibu. Wala paniki. Umeona? Kila siku ni hivi. Juzi kaja dada yake na huyo mwanamke kaja kumuita hapa nyumbani. Yaani kubwa zaidi, jana tena mama yake mzazi na huyo mwanamke kaja hapa pia. Hivi kweli wifi kama niwe kuweza? Aisha kumi si matusi wifi wangu. Nasema kweli hata kama inauma. Wifi, wanasema mwanamke mjinga ni yule anayevunja ndoa yake kwa mikono yake yeye mwenyewe. Wifi, hivi ni vitu vidogo vidogo tu. Visikuharibie ndoa yako. Visikuharibie mji wako. Zisije zikaharibu ndoto za mtoto wenu. Kesho huku, kesho kutwa huku. Hayo sio malezi bora wifi yangu. Hebu kuwa mwanamke wa shuka. Hivi unajua mimi kama nakuamini sana. Ni mwanamke ambaye umefundwa na umelelewa kwenye maadili ya Kitanzania wifi yangu. Vitu vidogo vidogo vinataka vikunyumbishe kweli? Wifi, inaniuma sana. Tena sana. Hivi kweli mwanamke anatoka nje huko. Mama mzazi wa huyo mwanamke anakuja hapa nyumbani kwangu. Bado tu niendelee kusema tu kwamba ndio bwana hapo. Mimi nachoona kwa nipeka yake yangu niondoke kwa kweli. Wifi yangu, hizo ni changamoto za ndoa. Na hamna ndoa ambayo imesimama hivi hata siku moja. Lazima kuna kona, kuna mawimbi, kuna dhoruba zinakuwepo, lakini ili mradi wewe mwanamke unataka ukae sawa. Yaani wewe ni jasiri, pambania ndoa yako. Unajua umepewa heshima kubwa sana. Upo ndani ya ndoa. Ni heshima kubwa sana ambayo asikusumbue huyo sijui nani ametoka huko Kahaba mjini, amekuja hapa mjini kijijini anakuja kuharibia maisha yako. Utakubali kweli wifi yangu? Naniuma sana. Mimi nimewasikiliza kwa muda mrefu sana. Hasa dada yangu hapo. Kiukweli imekuumiza sana mtoto wetu kutoka hapa kuja kwako. Sio mazingira mazuri sana ambayo tunamlea mtoto wetu. Ni mabaya. Kiukweli hata mwenyewe sifurahi. Lakini kila siku mimi wimbo wangu kwa mke wangu ni mmoja tu. Namwambia yule mwanamke mimi sina mahusiano naye kwa sasa. Tulikuwa tuna mahusiano kipindi hicho tunasoma. Lakini mwenzangu hataki kunielewa. Hataki kunisikiliza. Anakosa amani kwa mtu ambaye haeleweki. Hebu angalia, mimi huyu mwanamke wangu ni wa ndoa, nimemuoa, ananiheshimisha, amenizalia mpaka mtoto. Inakuwaje nimletee mazingira ya ajabu ajabu? Watu wanakuja wenyewe hapa. Mimi niwakataze dada? Niwashikie panga? Inawezekana? Alafu isitoshe ujio wa yule mama kuja hapa, mtoto wake anataka kujiua, amejifungia ndani. Hivi mpaka anataka kujiua, si maana yake mnapendana? Unaona maneno yake? Yes, anataka kujua. Basi nenda kamuoe ila unipe mimi talaka yangu ndio na mwanangu. Wifi. Hebu usifike huko basi. Kuwa mwelewa bwana. Wewe ndio mama na mwenyewe. Kuwa mama na basi. Achana na hizo habari. Fanya kama hayupo, fanya kama hajatokea, fanya kama hajatokea kitu chochote. Afadhali bwana nimekuona. Shikamo. Hapa bwana. Bwana wewe umeniambia nikuandalie mbegu. Nimeandaa mbegu. Sija kuona wewe. Sijaona sura yako. Sijaona mke wako. Shida nini? Mzee Msoko, kwa kweli bwana. Niweza kumtuma mke wangu akaja kwako. Shida mazumuni kwa nataka kweli. Ni yangu ile shamba langu pale la bondeni pale nikapande miogo ili na mimi ni stili mwezi wa Ramadhani ukifika. Lakini sasa mambo yameingiliana.
Nilikuwa na target kupata ile hela ili nije nikuletee unipe ile mbegu. Sasa mambo yameingiliana. Lakini mwenzangu akijaribika kitu. Kimeharibika kitu. Kwa sababu fungu lenyewe lilibaki moja tu ujue ile mbegu. Aha. Kwa likiharibika nitamlaumu nani? Hivyo unamuelewa? Ndio namuelewa. Sasa mjomba, kwa nini usiende kuchukua mbegu? Ukipata ile utamletea. Hani mtoto ana akili kuliko mjomba wako. Wewe bwana nisikilize. Mbegu ziharibike, lakini nataka hela yangu. Ndugu zangu. Naomba ile mbegu ilikuwa pale shambani. Haiharibiki. Ile pale inavyoota chimbe inazidi kupata mmea mzuri. Kwa nikifanikisha jambo langu atakuja kwa wangu. Atakuja kuletea hela ukampa mbegu. Au kama unaona basi aje tu mke wangu aichukue kama alivyosema mjomba. Mzee Msokwa, mbegu tutakuja kuchukua. Mjomba atakuletea hela. Mjomba. Sana wewe mzee. Akili kama midako. Haina shida. Alafu wewe watu lazima ukiwa wanaongea sio ukai kimya. Japo umenisaidia lakini umeharibu. Yaani mimi dadangu namshangaa sana. Yupo huko ndani analialia tu. Sasa analia nini? Anamlilia kibatali shoga yangu. Mgonga kwanza shoga yangu. Eti kibatali. Kibatali sikawa jamani ana mtoto. Anajicholesha tu. Na istoshe. Huyo dadako katoka kwa mjini na ile rangi yake kaja hapa kijijini anadandia mapenzi na kibatali. Atafubazwa sio kidogo. Tena sio kitoto. Nimpe pole yake tu. Kwanza nataka nionane na huyo dadako. Anifanyie mpango wa kazi huko mjini mimi niende. Katafute kazi. Wewe naye shoga yangu. Hapa kijijini kwenyewe umalaya umezidi. Haya huko mjini ukienda si utaenda kuwa malaya zaidi. Na ndio anachokitafuta huko mjini. Kwani mimi kazi ya kibali au? Ndio umalaya tu. Namuona huyu. Nishamwambia kama mdomo katakuponza. Jamani tuachane na yote. Msuki haraka tuondoke bwana. Na mimi nimeshinda. Mkono wake mbaya unauma. Muda wote mbona hujasema tunasema sasa hivi. Nitakuacha shoga yangu. Niache tu kwani nikuadhimisha. Unamwona huyu? Tuliza bicho hapo. Yaani shangazi leo tumemchapa mlevi, tumemchapa. Huwezi amini. Furaha zote hizo ni kwamba mmemchapa mlevi. Mlevi gani huyo? Kwani mlevi humu ndani ni nani? Mjomba wako Ndio. Kwanza mmemkuta wapi? Tumemkuta barabarani kalala mwaka jiachia. Yaani nikasema leo wewe sani yangu. Tukachuma fimbo tumemchapa shangazi. Yaani wewe ungekuepo. Kwa hiyo mkamtia fimbo? Shangazi tumemchapa. Yaani mmefanya vizuri sana. Shangazi, ndio tumemchapa mpaka nali. Alikuwa analiaje? Analeta mtoto mchanga. Jamani mme wangu huyo. Kwa hiyo na hivyo bado sijakana. Hadi kujolea. Mama, swali yote. Nakwambia nakuwa ushauri. Kwa mwanangu. Huyo mjombo. Yaani siku kiingia tu. Funga mlango. Yaani analala chooni. Yaani huku chooni ndo kuna kumfaa, si ndio? Yaani muongea na mama. Yaani huku ndo atakuwa analala. Kuenda labda ataacha. Yaani shangazi, ujiandae kufua suruali ya mavi. Mungu mnavonitajia mpaka ona kijana utafua utanisaidia. Wewe si ndio mjomba wake? Kwa hiyo mimi nimfulie mtu. Mwenyezi Mungu nakwambia usimfulie. Sema nini? Mlichokifanya leo. Yaani mimi naweka safi sana Tena ingekuwa inawezekana kama kungekuwa sio mbali mngekuja tukawa mtu hizo tatu tukamchapa sawa sawa. Yaani safi sana na siku nyingine mkimuona tena siku nyingine piga zaidi ya leo. Yaani piga mpaka atoke damu. Shangazi, kwani mjomba anafanya kazi gani? Mjomba wako ana kazi basi. Kazi yake ndio hivyo hivyo.
Mimi niende nikakaike nikalimishe huko, nikipata hela zangu nikiweka, yeye anakuja anaiba, anaenda analea. Yaani nakosha huyo sijui nini nafanya kazi. Yaani hela za kuficha huko. Yaani hata nikificha, mwanzo anachota mpaka unga anaenda kuuza ili apate hela ya kulea. Ninazifichia wapi? Haya mashoga zangu, mlichokifanya leo, mimi roho yangu hivi. Sema nini? Ndani kuna chakula, ndani kuna chakula. Na utaenda kula na rafiki yako, ukishamaliza tayari utampeleka kwao, sawa? Sija akatafutwa na mama yake. Sawa. Sawa. Na kirudi hapa nyumbani na mimi namcharaza. Yaani dozi juu ya dozi. Vile si vifimbo vilivyopigwa na watoto, mimi nataka nichukue kimti kabisa. Limti la maana. Tena nataka nilitafute sasa hivi. Akija na mimi napuruza. Na ndio tutaendelea, ndio maisha yenyewe hivyo hivyo. Uende labda ataacha. Shikamoo. Marahaba, hali gani? Salama. Karibu. Asante. Mama, mimi nimekuja. Kwa sababu kwa sasa hivi sili sinywi kwa amani kwa sababu yenu. Mara kaja mwanao, mara umekuja wewe, tena cha zaidi unakuja mpaka kwa mke wangu. Mimi hiki kitu sijakipenda. Kwani kuna shida gani hapa? Sasa mwanangu, mimi ninachokisema, hivi mimi ningefanyaje mwanangu? Mimi ningefanya nini? Nimemtuma yule shemeji yako kaja kumwambia maneno ya kueleweka. Nikaamua nije mimi mwenyewe. Na mimi kuja yangu pale sina nia mbaya. Nataka wewe na mwenzio muongee tu muyamalize mwanangu. Kwa hiyo niingie ndani nikaongea na mwenzangu tuyamalize. Tuyamalize nini mama? Ikiwa mimi nimeoa, nina mke na mwanao, naenda kuyamaliza nini mama? Hilo halina tatizo. Sasa mimi nitafanyaje unaofikiria mwanangu? Mwanangu bwana kaa ndani analia mnyonge simanzi kila muda. Hana hata amani. Mimi ninachokuomba baba, ingia tu ndani moja mkaongee na mwenzako yaishi. Haya mambo mengine mimi nitajua tayamaliza. Sawa, haina shida. Kwa kukusaidia na kumsaidia tu mwanao. Ngoja nikazungumze naye. Baba. Yamalizaje? Nenda tu mkaongee tu mnyamalize mwanangu. Upili wewe? Ndio. Unakosa. Mta mmoja miwili? Mmoja. Na, nisi mdomo wako isiku tukumchapa. Oya acha tu, yeye anatamani hata siku zijirudie. Yaani ningeshika mikojo mitano kutana jumla 10. Nikishusha pale. Ila mwenzangu mjomba alikuwa anachekesha sana. Kwanza chikilio chake, mara kagigoza kwa nyao, mara kagigoza kwa mbwa. Wewe acha. Jamani mnanitamanisha, natamani nikiwepo hiyo siku. Na, au tukatuna sasa hizo fimbo. Kwanza tuchezeni. Hivyo tutachuma siku nyingine. Nipe nicheze. Mimi hapa. Sawa cheza. Na mlawi niishia. Mpili. Leo unajisikiaje kunaona hapa? Nimefurahi sana. Sawa. Sasa mimi kuna kitu nataka nikuulize leo. Hivi wewe unakuwaje unashindwa kuwa na amani, kuwa na furaha na maisha yako bila mimi? Daktari, unajua kabisa nakupenda sana. Na unajua kabisa wazi mimi nilikuwa nimeenda mjini, nimekaa nimetunza kwa ajili yako. Sasa matukio yake narudi,
Unaniambia umeoa kweli? Ya, ni kweli. Na huo ni kama wimbo kwangu mimi kila siku kukuambia wewe mimi nimeoa. Na labda nikwambie tu kitu kimoja. Kwa sasa hivi mimi nina mambo mengi sana kufanya. Ukiangalia nimeoa, maisha yangu yananisumbua. Alafu nikaja tena kuongeza mahusiano mengine. Hii itakuja kunisababishia matatizo kwenye ndoa yangu. Hivyo basi mimi ningeona bora zaidi wewe ukaendelea tu na maisha yako ili uwe na amani kuliko kukaa kuanza kuniwazia mimi kila muda. Daktari. Kweli. Na siku zote wanasema kuna maisha baada ya mahusiano yangu mimi na wewe. Kweli. Daktari. Kiukweli natamani tushinda wote kwa siku ya leo nyumbani. Bila wewe daktari, maisha yangu hayana thamani. Please, baki. Sikiliza Rozana. Mimi nilipita hapo kukusalimia tu na kukuona. Sawa? Kwa hiyo siku ya leo niko busy sana, yani busy. Kwa hiyo sitoweza kukaa hapa mimi. Na vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo acha nikafanye mambo yangu. Ila nitarudi wakati mwingine, usiwe na wasiwasi. Sawa. Daktari. Yaani nywele zimefunguka mpaka zimekuwa mbaya. Tena nikwambia na njoo usuke. Wote na mbio kwa japo. Hebu uona hivi. Ndio nini sasa? Mimi siwezi kuona nimekaa chini nisuke, hapo zangu anaenda kucheza. Mimi siwezi. Sasa ulifuga nywele za nini? Tukanyoe basi baki na kipara. Mimi sitaki ni kipara. Nataka zangu aniite Sola. Sasa ukitaje Sola? Kwa sababu nikitembea kwenye jua sina haraka. Inakuwa kama vile kinachaji. Wewe mtoto, wewe ulimsikia nani hayo maneno Ndio kwanza nakusikia kwamba kichwa kikinyolewa kikawa kipara kinachaji. Na wewe una mineno. Ongelela shangazi yangu pia. Hata umemsadifu nani? Maana mimi hata siko hivyo. Babako mwenyewe hata haiko hivyo. Karibu. Tuko huko. Wifi. Karibu wifi yangu. Asante. Sasa sikama macho kule. Baba jambo na mwanangu. Za hapa wifi. Nzuri tu kwema. Kwema shikamoo. Marhaba. Karibu wifi yangu. Asante. Kakangu ajambo. Jambo si nyie hapa. Tunashukuru. Anawasalimia tu. Si hatujambo. Naona mnasikana wenyewe. Hatuna baya, niko na anti yangu mwenyewe kwa raha zetu. Mama yuko lele. Naona baya. Sawa. Karibu. Asante wifi. Wifi bwana hapa nimekuja na mkaji sana. Niko tu nimekuja kumuomba nani rudi naye nyumbani maana babake muda wote anataja tu na mrudi mfuate. Kana hapa sija kama mambo mengi. Watu wani mfuate. Kwa nini mwanangu? Mama, mimi sitakuondoka mpaka mmalize ugomvi wenu. Mwanangu mbona ugomvi ushaisha muda tu? Hatuna ugomvi wowote sasa hivi mwanangu. Kuna amani kabisa ndani ya nyumba yetu. Mama, basi wewe nenda. Mimi nitakuja siku nyingine. Naomba ongea naye na babake muda wote yani hali chukua kaingia tumboni. Muda wote anamdai mwanae. Hapa mwenyewe toka asubuhi ananiambia nenda. Kama tenda baadaye.
Nisikilize mke wangu, sawa? Wewe nenda kwa mama, sawa? Ondoka, nenda kwa mama. Kama wataendelea tena na yale mambo yao, iba simu nipigie, mimi nitakuja kukufuata. Na nikikufuata ni unahama mazima, nakuja kukaa na wewe. Sitakuiba simu na kunipigia. Yaani nitakuja kwa mguu wangu mimi mwenyewe, nakuja kukubeba mazima na hautorudi tena. Nakuomba tu ndani, sawa? Basi sana. Umekubali? Na ukachukue nguo ndio tena. Wewe na bwana. Sema nini wewe? Binti yenu nimuelewa sana, kama nilivyokuambia hapo awali. Nimuelewa kuliko hata unavyofikiria. Kwa hiyo naomba hayo mambo yenu makokoro gani sio mjini gani sijirudie tena. Amna wifi. Kwa sababu hatuna ugomvi wote. Yaani magomvi ambayo yalikuwa yanatokea sasa hivi yameshaisha kabisa. Hutosikia tena makelele yote. Wala mtoto kuhangaika kama hivi. Unaniahidi? Kabisa nakuahidi wifi yangu. Wala mtoto sikia chochote kitu kama hicho. Rozana! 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 Umekuja kujimwagia mwanangu uondoe uchovu. Pusa, nadhani wewe ni mtu mzima na una busara zako tu. Hayo mambo mengine unafanya tu kwa starehe zako na kwa akili yako inavyokutuma. Ifike wakati uamke kutoka kwenye huo usingizi wako. Hivi unafikiria haya maisha ambayo unaishi wewe yako sawa? Hujui mimi nakula nini, hujui navaa nini, nalalaje, naamkaje, yaani hujui. Wewe ukiamka asubuhi tu mguu mosi mguu pili kwenye mambo yako. Mimi ni mwanamke, nahitaji kupendwa, kuhudumiwa, kupewa kila kitu kama wanawake wengine walivyo. Lakini ukiamka asubuhi wewe na mambo yako, unaita sifa za nyoka. Nyoka mrefu. Kumbe unasahau kwenye nyoka mrefu pale pale kuna mkia. Hebu acha hizo tabia. Mimi nataka nipendeze na mimi nijisikie kwamba nina mwanaume, lakini sivyo. Kipusa wewe kupigwa na watoto kwa barabarani kila siku, watoto wadogo wakuchape fimbo, mara umejinyea, mara sijui umejikojolea, mara leo unakuja kufuatwa mumeo yuko huku. Ni visa na vituko kila itwayo leo. Mpaka lini? Yaani kikubwa mpaka sasa hivi Kipusa nimechoka. Yaani nimechoka. Nikisema kuchoka nimemaanisha baba mikono na hivi naika juu. Nimechoka kuishi na wewe. Sina muda kusema nitakayo na mume wangu, labda leo tunakaa tunaongea tunapanga maisha. Leo bwana kuna 1 2 3 tufanye hivi mke wangu ili maisha tujue tunafanya nini. Tunatoka vipi, lakini hamna. Toka tumeoana mpaka hivi leo tunazeeka. Tuko hivi hivi. Tulivyoanzia ndio hapa tulivyoishia. Hivi haya maisha yako sawa kweli? Yaani naomba unyanyuke hapo mpaka ndani, ukachukue karatasi na peni, uje unaandikie taraka yangu. Kipusa nimekuchoka. Na kama kuhusu wanawake wamejaa hivi utawapata tu wenye kuvumilia uchafu na maovu yako unayofanya. Nimekuchoka. No. Mpaka muda mwingine natamani ardhi ipasuke niingie ili mradi tu nisisikie. Sawa. Ila kwangu mimi hapo itakuwa vigumu, kwa sababu mimi nilishazoea na nimeshakuzoea. Nimekaa naye miaka mingi sana.
madhaifu yangu na madhaifu yako, kila mtu kazoea madhaifu ya mwenzie. Sasa ukisema mimi nikuache wewe, nitampata nani? Mwanamke gani ambaye ataweza kanivumilia maovu yangu mimi nikinywa pombe na huja napigwa vibao, vitasa vizuri mimi naridhika? Ni nani? Kwa hiyo mimi ndio nimekuwa chapa na wewe kwamba kumvumilia mlevi, mnywa pombe, mtu mwenye anajikojolea huko mlala nje, chapa nimeweka mimi hapa hivi. Si ndio? Katafuta wanawake wamejaa. Andika talaka unipostaki kunizungusha zungusha. Naomba talaka kistaarabu, unanijua. Yaani bwana wewe mke wangu wewe Miniva bwana wewe. Mimi nilijua hiki kikao chako hiki kizuri kwamba mume wangu acha pombe, tutengeneze mazingira mazuri ya nyumba yetu, tengeneza choo hata wageni wakija kiwe kizuri. Lakini unaniambia nikuache. Mimi labda kwa taarifa na nyepesi, najua kuoa sijui kuacha. Najua kuoa sijui kuandika talaka. Najua kuoa sijui kuongeza mke mwingine zaidi yako wewe, wala kufanya chochote. Mke wangu hapo umenoa. Siandiki talaka wala sikuachi. Kipusa utaniacha. Sikuachi. Na talaka utaandika. Siandiki. Na kwetu naenda. Au uendi? Sasa sikiliza nikwambie Kipusa. Ukubadilika gani ambako ndo unataka kubadilika wewe? Kila siku unabadilika, leo, kesho. Kesho kutwa. Nasubiri mabadiliko yako kama kifaranga cha kuku. Nimechoka. Hebu uone kwanza, ujisikie aibu hapa mtaani. Watoto wadogo wanazaliwa tunawaona, lakini wana maendeleo makubwa tu na wanaheshimika. Sisi tupo mpaka tunazekea mpaka sasa hivi. Hatuna tunachojivunia. Tunajivunia kulewa pombe na kukaa na kutukanana kila siku na kujinyanyia ovyo kwa barabarani. Yaani sikize Kipusa. Yaani kama nimenyonya kwenye ziwa la mwanamke aliyotimilika miezi 9 tumboni kwake, nikazaliwa na kuacha ziwa lake, haisio utanipa talaka. Talaka utanipa. Na usiponipa talaka yangu, utanijua mimi ni nani. Mke wangu Miniva. Mke wangu nimekoma wewe. Hivi umejipa ujiko kabisa mimi nikuache. Wewe naanzaje? Wewe mpo mtabo. Mke wangu wewe Miniva, my love, my lotion. Sikuachi. Hata ufanyaje? Labda uende kwa Kalumanzila akapige nyanga we. Na umwambie kabisa na mke wangu anataka niache kwa sababu analewa. Bila hivyo umefanda. Pombe ndo mke wa pili kwangu we. Kwanza umenichelewesha, itakuwa nikanye mapema. Kwa kweli hali ya hewa inapendeza. Nilipokaa na wanangu hapa nisikia raha mwenyewe. Ni hamuioni hali ya hewa inapendeza? Tunaona mama. Nzuri hasa. Tena juzi tu hapa nimekwambia jirani yangu kaniletea sare ya vijora. Nikamwambia nipe vitatu. Na wanangu wapate. Sema sasa hivi hadi la dada mwenyewe ana furaha. Umeona mwanangu alikuwa na huzuni huyo. Kwani mwanzo nilikuwa sina furaha mama? Ulikuwa una furaha. Mwanangu hapa juzi nilipopata tu taarifa ya kwenda kwenye harusi kwa jirani. Nikachukua vijora vitatu. Nani anaolewa? Si yule shoga kwa maliza naye shule. Nani huyo? Aisha au? Si yule maliza naye shule. Anaolewa kesho kutwa hapa hivyo. Kesho anakuja watu kufagia uwanja hapa, panapokuwa pana timbwele uwanjani hapa. Haya, huyo Aisha anamuoa naye. Si katoka bwana wapi huko? Naona ndio hapo tena heka zinawashika nyumba nzima. Nakwambia ukienda pale hakuna story nyingine. Anaolewa Aisha, anaolewa Aisha. Haya. Sasa mama, unasema umechukua vijora vitatu. Ndio. Na mimi mtoto wako niko mbioni hapa, nataka kuondoka. Ungekaa kidogo basi. Ulivyopanga unaondoka lini? Kesho. Hata kesho mama mimi natoka hapa. Kuna mapema dada. Ndugu wangu, biashara zangu kule zote zimesimama. Mwana. Kwa hiyo kesho ndo umepanga safari uondoke? Yaani kiukweli mama, niruhusini tu mimi niwahi. Kwa sababu si unajua usipokuwa eneo la tukio kila kitu kinasimama. Ni kweli. Sasa wewe ambaye unasema kwamba sijui mimi ning'ang'anie kukaa hapa, wewe unaonaje tukaenda wote huko mjini? Unafanya nini hapa kijijini? Si utaniruhusu mama niende? Huyu mjumba wote mniache peke yangu? Mama. Acha. Mwache mwenzako aende. Kwa na upendeleo. Mwanzo kashapazoea. Mwache tu. Tutaendaga siku nyingine. Siku nyingine lini mama? Tutaenda.
makubwa. Aende na wewe utakwenda. Basi kama hivyo na dada abaki. Mwacha hivi alishakwenda. Mimi sikubali na dada abaki amna kwenda. Basi Aisha jamani, mama kishaanza kugombana na mwanao amalizane. Safari njema. Asante. Kwende salama eh? Asante mamangu, baki salama. Nakumisi. Safari njema. Wewe akusindikize arudi. Umeenda Juma mama. Wewe, narudi mama yako anataka nisumbue. Naondoka, yaani baki na mwanao, mimi sitaki tena. Wewe mwanamke unaona na maana gani unafanya na kwa nini unataka kuwafanyia? Naomba niache. Sitaki. Kwa hivyo wewe mwanamke usitaki kunitia hiyo mimi hapa ndani. Unaondoka unaenda wapi mama? Nimeshachoka. Tabia zako nimechoka sana. Naondoka kwetu. Sijaoa mimi. Na yule mwanamke na dada yake na yule mwanamke wanakuja hadi hapa nyumbani kwangu wanakufuata. Wewe jamani. Nimechoka kabisa, nimechoka. Hivi si nilishakueleza ukweli wote? Yule mwanamke ameshawahi kuja huko ndani kulala? Umeshawahi kunikuta naye wapi? Gesi? Umewahi kunikuta naye barabarani? Unataka kwenda wapi? Si rudi bwana. Nini? Sitaki. Nimeshachoka bana. Nani kuta tabia zako mimi nimeshazichoka. Nataka niondoke nyumbani kwetu. Sijaoa nimeshakwambia. Sawa. Bado unaning'ania mambo yako haya. Baba, mama, kama mnataka kuachana, nikateni katikati. Baba baki na kipande na mama baki na kipande. Mimi sitakuishi na tatizo. Mama Nabi, umemsikia mtoto kitu alichokisema? Umesikia wewe mwenyewe kwa masikio yako? Yaani mtoto anaumia, anaona kabisa familia yetu inaenda kumongonyoka, inameguka. Mama Nabi, angalia mwanangu alivyokuwa na busara huyu. Anaona kabisa mama yake ukiondoka yeye atateseka. Atalelewa na nani? Ajelelewe na mama Kambo. Kweli? Mama Nabi. Sawa mke wangu, kama umeamua kuondoka, mimi mwanangu ameshamaliza.